yule jamaa yeye anataka kufanya yule atuende asanye pesa atumie hizo kununua mashamba ambayo yeye mwenyewe amenyakua. Ati sasa kama wewe sasa anasema ati 1 million per acre. Sasa yeye ame kule Taita Taveta amenyakua acre 2,500. Hiyo ni bilioni 2,500,000 ambayo anataka alipe pale ndio asema anagawanya hiyo wananchi huko. Kule huko pande ya Laikipia amechukua shamba ya ADC acre ya 15,000. Sasa hiyo inakuwa ni bilioni 15 kama ni milioni 1 kwa eka. Hiyo ndio jamaa anataka kufanya. Lakini sisi tunajua vile tunataka kufanya. Yale mimi nataka kufanya hadi mambo ya kuchukua ati squatters unakwenda kuwapatia eka 5,000 pale. Hiyo sio suluhu. Angalieni vile walifanya kule Ulaya. Vile walifanya kule South Korea. Kitu tunafanya, tunachukua shamba kama ni eka 10,000. Alafu tunasema wewe yako itakuwa eka 10,000 hapa, wewe itakuwa kwa eka 5,000, wewe eka 20,000 kulingana na mahitaji yako. Lakini sisi tunajenga makao ya kwa watu. Tunajenga makao kwa watu. Modern housing scheme. Mjenga vizuri, leo hii ni familia hii, hii ni familia hii, properly structured. Ambayo kuna nafasi kati yao namna hii, tunajenga hapo shule, mashule tunajenga hapo hospitali, tunajenga hapo kuna mahali ya kuweka gala ya mazao ya kutoka kwa shamba, vile vile kuna hapo vile vile mahali ya watu kupumzika. All social amenities tunaweka hapo.